kwa jina naitwa salome hasani sisi ni mmojawapo wa wananchi wa msalato ambao tumepata ma, ma, matatizo upepo umekuja ni mkubwa mno toka tuzaliwa tujai kuona kwa kweli ndio mara ya kwanza umezoa nyumba miti vitu vimeharibika vingi vyakula nguo magodoro tunashukuru mwheshimiwa kwa msaada wako kutujua sisi wananchi wako tumepata matatizo mungu akubariki sana kwa sababu wewe ni mtu tunayekuona una upendo na wananchi wako nasi tunamshukuru mungu kwa sababu hatukupata mazawa yote ya kifo wala watukuumia tunashukuru mungu kwa sababu alitukinga na malaika wake mtakatifu yote shukuru, tunasema asante sana, kutujali. Nimepata na eteemao la kuchukua nyumba fumuka nyumba yote kabakutoakkekamaurubai pande mmojapaoja nkapata ma, papae mabatebate nikaweka juu kini msala uliotolewa hapa na shukuru sana Asante kwa jina naitwa Dickson mandau ni mkazi wa msalato tumepata mazala nyumba zilizuliwa na bati eti na upepo ko zilizuliwa upepo tu ulikuja ambao ni mkubwa sana ukazua bati kama 20, moja. kwa hiyo na ukuta wote ulianguka kwa ndani kwahio tunashukuru mungu kwa hizi mheshimiwa alitotuletea hizi bati tunashukuru kwa hilo wananchi wangu nilipata shida niliposikia shida hii nilizunguka sehemu zote nilikuta wananchi wanavosononeka na kuangaika kwa hiyo kwa niaba ya chama cha mapinduzi hii ndio kazi ambayo sisi tunaitamani kuiona serikali yetu inavyofanya kazi na hata wananchi wanapata moyo kwa kweli wanapoona serikali ina inawajali kwa kupitia viongozi hawa kwa hiyo kwa hayo machache mimi niseme kwamba mwheshimiwa mbunge ninampongeza na jopo zima wakuu wa mitaa na watendaji walishughulika kwa kweli siku hili walitembea wote kwa pamoja kwa kushirikiana na mimi nikiwa nyuma nyuma yangu Kwayo kwa hiyo kwa niaba ya, ya chama nasema mweshimiwa mbunge ongera sana kata ya msalato ambako tumekuja kujionea uharibifu uliofanywa na upepo mkali ambao umezua mapaa ya nyumba za wananchi lakini vile vile shule ya msingi msalato na zaidi ya kaya kumi na nne zimeathiriwa na kukosa makazi hivyo kama mbunge baada ya kupata taarifa kupitia mheshimiwa Diwani niliona nije kutembelea kwa kuwapa pole wananchi wa eneo hili lakini vile vile kuja kuwapa tahadhari ya mvua zetu za mwaka huu ambazo ni mvua kama tulivyoambiwa na wenzetu wa haliya hewa mvua za mwaka huu ziko tofauti kidogo ambao zimekuwa ni mvua kubwa sana tofauti na miaka iliyopita lakini vilevile zinaambatana na upepo mkali sana ko pia nichukua fursa hii kuja kuwaona wananchi na kuelezea adha hii kubwa ambayo nzaikaendelea kuja katika eneo letu lakini kama kiongozi nimeguswa nikaona si vyema nije tu niwasalimie hivi na kuwapa pole lakini pia nimekuja na mchango wangu ambako siku ya leo imekabidhi mabati takriban 160 na stini shilingi milioni tatu na lakimbili kwa kaya ambao zimeathiriwa lakini vilevile ishukuu vile uongozi wa kata ambao nawenyee pia wametoa mifuko ya saruji kwa kuunga mkono wale ambao wamebomolewa nyumba zao kupitia upepo na mvua nami nimeongeza pia mifuko ya saruji mingine pamoja na kilo moja za unga ambao wale wamepoteza vyakula vyao naamini kabisa ya kwamba katika kipindi hichi kifupi kama viongozi taendelea kushirikiana nao kwa pamoja kicha kwamba wanatatua changamoto zao hadi na naminiaiditu kwamba nitaendelea kuwa karibu nao wananchi katika kutatua changamoto hizi kwa sababu najua imekuja katika wakati ambao ni ghafla sana akuna mtu ambaye amejiandaa na imeleta athari kubwa watoto wa shule pale sasa wanapata tabu wanakaa drasa moja wanafunzi wengi kadhalika ka familia nyingi zimeama eneo hili kwa kwa sababu ya kukosa makazi kwa hiyo zimeamasauosaaao rai na wito kwa watu wengine ambao wanaweza kutunga mkono uusadia kwenye kuwasaidia wananchi katika eneo hili ambao sasa wengi wamepoteza makazi yao lakini nichukue fursa hii, kabisa ya e, Mheshimiwa Diwani kwa namna ambavyo wameshughulikia swala hili kanzia lipotokea wamechukua hatua mahubuti ya ofisi ya mkuu wa wilaya lakini vile vile wamesimamia kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaendelea vizuri katika eneo hili na za wananchi azipoteizaidi tunawashukuru sana